yo wase burudani ni tension ina rise manze. So leo ni ile siku, it's another bright Sunday. Thank you for joining our live manze. Leo mnacheki aje out at 10 kama inanifaa kama inanifaa niambie au sio. So today is a happy day, today being the date 14 mwezi wa saba. Imagine mwaka inaisha so yeah, manze tunaendelea kujibamba on the stage. Mambo imechemuka, as you can see. Let me take you on the other side, mubambo kiasi na the dancers. Na kiki toxicity wa kote. Kujeni, msalimia wate. Ndoa. Lazima tu nige wangu utea. Bara. Brixton Bullies in the house. Yeah, Stewart. Always singing. Vile inafa. So acha mambo. So out at them. Na kiki ajiwa mwa. So zinanilisa. That is amazing. Mase na mbizi ndo za madirector. So mimi nani nazipiga mba. So mkore gula. Speak mabaz nani. Buru danini tension in a rise. Remember this is the SE Micro Show. Na kama kawaida is going to be maza. Ndiyo tunaanza. Let me check you on the other side. Songa kabisa. Toka. Toa mtoto hapa. Toka. Songa wewe. Moto kama pake. Mpaka umpigiwa mako. Sana. Sasa ujintroduce hapo. Yo. My name is Julie. Yeah. I'm a dancer. Leo uko na energy. Leo niko na energy. It's been long. Nifungia mlango. Yeah. Hapo mwache kusimama hapo kuja sasa. Lazima uniangalie hata basi ninue kamera. Kwani leo uko nje? Moto. Ameua ingine, si ndio? So hakuna challenge. Ingia mchallenge. Hey, manze the camera, today I'm alone, I'm close to alone. Check if it's gonna happen in the background. Mambo imechemka. So nataka nirudi huko kwa stage, hata mimi nifunzwe style moja. Kwani iko nini? We are here to try. Always here to try. Nataka kusalimia wasee, kama usalimia wasee. So this is the SE Micro Show. Na kusha adjust, you can see pale nyuma mambo iko mbaya, wase washa adjust. Thank you for joining our live. Wacha hata mimi ningie kwa stage ni dance. Hata mimi nataka kujua hiyo mara. Hata mimi ukaenda kutry. Let's go. Utaweza hiyo kweli? Sitaweza but I'll try. Maya to me. Oh my
Yo, mambo imechemka as you can see. As you can see. Mano huko nje ya kamera. Tension isha rise kwa stage tunaji bamba mba so tension isha rise mambo imechemka. Thank you for joining our live. This is the SE Micro Show. So bad you could begin a queue. Wait, I'm going to mess out in the Aguka knife. Yako tuone. Wa, nimesikia. Ndio. Why I'm talking about this, there are even words and signs they speak. Tension imerise kwani leo wewe uko off mbaya. Wanaanguka nazo. Ndio hiyo sasa. Hebu songa hivi, songa nyuma tafadhali.
anguka naye. Hata mimi nataka kuvunja, nani atanishuti? Mimi ndio naje hapa. Burudani ni tension ina rise. Hata mimi naingia kwa studio. Nifanye anguka na anguka nayo. Sawa. Zia. Hata mimi nachapa hii. Kwa hiyo kesho let's do this. Hey, kama kila mzee anaifanya Kenya. Kwani iko nini? Ndio hiyo. Kwani iko nini? Kwani tunajinja. Anguka nao, check it. Anguka nao, twende down low now. Yo, buru danini tension ina rise. So mecheck your challenger. Eh, ati on Tuesday tuna. I'll see. Buru danini tension ina rise. Remember this is the SE mic drop show. So tunataka tu have a cool performance. Na the Brixton bully. Hapo DJ itakuwa ni aje. Already kumejaa. It's crazy out here manze. The love manze. Bila support hini watu mgekuwa hapa. Still safe. Daddy, I have a good phone to record it. It's God man. Yeah? You can see the way I'm branded today. Courtesy of Calvo Safari. I'll see you. Remember on 27th, kuneo shukuri yenye tunaenda. But on 20th, on 20th book your tickets to 150. On 20th tunaenda Table Mountain. On 20th, wambia tunaenda. Yeah, yeah, on 20th, this Saturday, mark your calendar, manze tunaenda Table Mountain. And then tunaenda kwa, ni jacuzzi. Tunaenda kwa jacuzzi. Natural jacuzzi, it's a hype. Kama wewe ni boy na uko na msupa, anakam free. Kwa kwa nyumba, msupa anakam na, anakam free, yeah. Unakam na 150. Siyata mimi shato 150 yangu. Wewe shato 150, sasa ninashiko tena na nani? Wangu. Na msupa wangu. Oh, anena na msupa wangu. Unapelekwa na mtu baby. Pesa sina mtu. Oi oi oi. Mlipe wa nchwani ndajitokeza. Bora pale tu kwa kanalo. Haya, so hivyo ndivyo kuna bamba mazee, tunaendelea kujibamba. So I want to call on stage wasanii watupatie draw kama 2-3 tusikie itakuwa ni aje au sio. So my dancers ati tension isha yeah, so King Pizzy ako in the building. Wacha tusikie kama atatupea. Umeko na? Huyu ndo ambaye nilikuwa nakuambia. Sasa director unaenda wapi? Ambaso asifanye tu sasa baina na wewe. Ni plug. Sema tuko na nani hapo hivyo. Oh yeah, tunajua. Yeah. Hey, kama dawa, dunia mimi niku plug juzi ni plug. Sawa sawa, yeah. Yo yo, ni ajeni kama dawa, huwa kabaya mazee, very bad. Chana unurie kamera yake inawakata uso.
tuko na Stewart. Who is that? Jita Stewart. Yeah. You know that's my. Yo, tuko na Stewart hapa hivi mzee. Single. Eti na kinitress. Nenda kaje so skin me sawa the bad eti no kini nice denge mine za kutre skin za hai wewe achana nayo bana bana jiwanga mbaya ah so tunasemaje tunasema ni Mr. Wood man bana wewe bajia kama ya huyu ananitanga bajia kwa nini anitanga bajia wewe mimi unaruka tuteni see mara ananiita njugush hai kile vitu ufanya kwa hiyo ni uongo by the way mimi napikanga bajia na napikanga njugu so kitu hivyo unakasirika sasa nikuite movie niite hivyo sasa huyu kwanza leo ni movie yeah mazee so na dai kuambiaje mazee ita movie yeah Yeah, movie. Eti movie. Mali safi unasema walala rangi tao so lazima ananga wechungana kunitoka ni bala kama kawa tunazongana idha drinks joni raha sa zingine si lazima sana sana ukichapa unazima yo maze uwa gambaya maze niko na video mpya pale wa itina ito si lazima need to check that out nimefanya na msanii anaitwa Willis na saizi vile mnaniona hivi niko on the move bana niko na sainta itaje acha nisiwaambie yo peace out mazee mbaki na Stewart mimi naenda mzee Diaz yeah hadi mimi naenda akaona zidi basi yona director ufanyaje ingia dance mwalimu Sasa hivi tunangoja kufanya a very good thing, a donation. Tunataka tufanye a donation to 27. Msikose kuja on 27. Eh, mkuje on 27. Today we are doing donations for St. Anne's Children's Home Kikope. You are all welcome. Come with anything in your neza weza. Today's production is donating again for the second time. How soon? Yeah. Good. That's. So the 27 are going to our children. So if you have anything you want to donate kindly, do it. Na leta hapa AC production. Kama uko na nguo, uko na viatu, uko na majacket, vitu zenye hauvaangi. Kama ni mbaya kwako kwa mwingine ni mzuri. So mlete hapa AC production. We donate to the children around us and we have fun. Everybody karibuni the 27th. Everybody karibuni the 27th St. Anne Children's Home. Ukikuja, kuja kama umeshika kaunga, kama umeshika kasui, hata siti ya 10 bob ni sawa. We can't complain. Thank you for your speech. Tuitie huyo mtu mwingine mwanafaa atoe speech. Ah, banji. Banji. Hey, it was about time. Yeah. COVID. Karibu, karibu manji. I don't come with your own sack. I think. Yeah. Aha, nationa. Eh, watoto wamerunda. Yeah, yeah, Kalvo Safari. Now invite us, eh? Kiendeleaga. Oh, guys, you're invited for 27th July. So you have a charity drive. Yeah, here at St. Anne's Children's Home. So yeah, karibuni. And since you know it's an orphanage, carry something small for those kids. Yeah, that day we'll be having a charity drive and a video shoot. But it's not more of the video shoot part, it's more of the kids. We want to make them happy, to spend time with them, to cook for them. So karibuni, anything you want. And if you have anything for donation, just bring to Sejo. Yeah. Yeah. If you have clothes, you have shoes, and you feel like it's no, you would like to me, just come and drop it here. Like right now, we're not in a butter, two sacks of clothes. Just let it, you come collect them, we go to Naziri wash in our washing machine. It's a good
then tunakuwa nazo hiyo siku. Si ni sawa? Yeah. So karibuni sana. Yeah. Na ni after kuna after party? Yeah, the night kuna after party and only when you're gonna ID the after party. Yeah. And okay, and here the street, the street condition is so after party, you know, pale itakuwa si wengi. Mtu ajibebe his own drink, si ndio? Yeah, but because you can't manage to. Yeah. Kukubaiye kukubwa. So drinks mtu ajibebe yako ni haraka. But there will be food and stuff. So, Sejo will design a group for the function. So, we'll be added there to one the flow chart of the things that will be going on. Mm-hmm. Yeah, so in the meantime... Na banjia tena tubebea mzinga saba. Eh, makofi kwake! Eh, banji! Eh, banzaga! Okay, so once again, guys, this is Kalvu here, and yeah, as usual, I'm here. You are here. I'm home. Yeah. I'm home. We call it home. So yeah, and today, yeah, Mama Namu. Yes. Yeah, I've seen you have goodies here for the kids. Yeah. You want to tell us what's inside the sacks? So these are clothes and shoes. Now, to me, the youngest is there. So I just say donate anything you have, like kidogo kwa naipeana, the hand that gives, so we do like this, the side goes like this. So yeah guys, as usual, anything that you have for donation, feel free, we'll let our hapa kwa, you know, IC production, the family is gonna receive it, and then we're gonna come and pick it. Yeah, so and as usual, our core values too. Make a smile. Yeah. And yeah, those kids, they are our brothers and sisters that didn't choose to be orphans. Yeah. Neither did their parents wish to die and leave them behind. Yeah. So guys, we are the only people that can take good care of them. Sindio? Yeah. Yeah, so as usual, let's make a smile on someone's face. Amen. Kalvu Safari's Foundation, manze. To the world. How's it? Jose. Yep. Burudanini tension ina rise. Tension isha rise. Imecheki tume do some donation. Thanks for coming. Thank you. Kuja hapa banji ujajipiga intro. It's been 2 Sundays. Wala, izi ndo du kubo. Yama nakuja mapema sana. Yeah, tension isha rise. Ndo yo banji gote hasi. Banji hapa yini. Hujaniambia kuhusu miwani zangu. Ziko fiti aje? Zinanifaa. Bas. So, welcome as this is the SE Mic Drop Show. Kama kawaida, burudanini, tension in a rise. Banjia kwa hapa, wacha tuweke the beats. Tusikie venye atakill the show. Au sio? Yeah, Kalvu ulisema hauta perform. Come and apologize to them. So guys, I'm sorry, but I can't perform at the moment here. My voice is a little bit hoarse. Is it hoarse? What does that mean? Hoarse, like it's, I feel like there is a lump in my throat. Okay. So I'm not performing, guys, but on the 27th, I'll definitely perform. I'll do karaoke. Yeah. Right there is, so guys, let me take you to the studio. Not to the studio, to the wall on the other side. Tukiendelea. Please. Sindo hii beat. Kama. Beat isha weko na mmeenda. Yo. Yeah. Let me exit. Thanks for coming. I will let you know. Yeah. Kijinga misha mlango. Kabisa. Yeah. Kofi. Yata. Mtarudia. Yo, burudanini tension ina rise manze, bad mother ndo tunataka kuanza. Tumekuwa entertained with such amazing people kwa hii entertainment street. So kwa kawaida manzi mecheki what has happened 27th, tuko na hiyo shughuli tunaenda kuchapa. Kila mse make sure amekam. Let me take you back to the stage, mwendelee kubambo na madances. I love to do it upon the end. Out. See ya. Rada ni gani? Rada wazee ni kupiga
pia they should leave wazee kama kawa. Eh, eh wazee. Unajua tunaenda hivyo tunako. Mtu ana bad ways na nilikuwa nataka kupigia the shoo. The shoo ndio naona ni kama tumezapiga leo. Sawa. Eh. Ah, vile inapa au see only king busy. Wazee, in person. Ndio vida. Yo, manze, let me take you back to the stage. Mambo inaenda kuanza. Wasanii mko wapi? It's time to speak those bands. So let me take you back to the stage. Tujue ni aje. Ama come speak. Kuja kwanza. Kwambie. Yeah, this is the FD Metro show. We're here to drop bars on the mic. Not dropping the mic down. So this is the first. What? Hata sijui. Yeah, but that episode. And thank you so much, guys. Make sure love YouTube, Vale Manze. Hey, mna mwa tutrenda raka. You're the spirit, Manze. So thank you for support. And stay tuned, baka. We show. Turudi kwa stage. Ati wanasema leo wasanii sana. Wakona kitu ya kutuambia. Yeah. Ingia katika the studio. Maka tutoko ni kanoni. By the way, mili wasanii sana. Mili wasanii wa sana. Yo. Nampenda. Nani? Msichana moja. Nani? Mweupe kiasi. Nani? Kadogo hivi. Nani? Kanaitwa Mariam. Kako wapi Mariam? Msanii tuimbie na hiyo speed na hiyo beat. Na sauti. Hapo for the fresh. Z.
tukona msanii anaitwa Fisi. Bado ni comedy. MC. Waambie, waambie hapo kwa kamera. Comedy. Bado mi MC. Na musician. Msanii wa sanaa kujiamini. Msanii sana. Ya familia jiamini. Na mandani. Na mandini. Au si kona tangusa. Twist. Mwenye atasema kama mimi. Kama mimi. Sasa simu. Ati ni common. Tuki wamesikiza vizuri. Ipa mathematician kazi matlazi. Hey! Woo! Say tankisi me. Ipa mathematician kazi mathematize mathematically. Weka nchi mathematically. Yeah, twins. Naitua Lizzo. Na mbukula yoga. Na mbukula yoga. So scale up. Ini bitu ingine mbaya. Manze. Ata tuindo kizu wa wazo ya mbio. Ini mbaya kimpizi ya mu. Aduguski. Aduski. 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 YouTube skivya na mba. Uya la mba. Bailey Panda. Kuna kwa wana mia na mja de mencho. Fast to go. Malipita kuipi kila tesho. Nijegi kwa life to meta. Nibi uwa kwa malezo. Kama ni fan. Niko na bad. Nika na nuja na tuko ni kapu. Kwa hizi vitu na kia. Kutama every na kwa gani real. Kuna chiklika biashara li deep. Saja de pete na kwa gamu deep. Kwa kukuri nkiche za nabir. Kwa na direct na kwa gani deep. Kwa na kwa rata. Kwa na kwa rata. Kwa na kwa rata. Kinyo chana mbuna. I'm not going to be able to do that.